Ni saa 12 jioni saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo mpenzi msikilizaji, hujambo na karibu kwa muktasari wa habari awamu ikiwa ni saa 12. Mimi ni Collins Imito. Kulingana na takwimu ni kuwa 32% ya wakazi wa kaunti ya Vihiga wamo kwenye hatari ya kuambukizwa magonjwa yanayochangiwa na matumizi ya maji yasiyo salama. Hali hii imesababisha wito kutolewa kwa serikali ya kaunti hiyo pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kuimarisha hali halisi katika maeneo ya mashinani ambapo idadi kubwa ya watu hawana maji safi. Hali ya usalama imezindua mfumo wa kielektroniki serikali imezindua mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa kuripoti habari ili kuhakikisha utoaji huduma na kulinda data. Kadhalika, Wizara ya Usalama imetoa ripoti kuhusu jukwaa la usalama iliyoangazia hali ya usalama katika maeneo mbalimbali nchini. Ripoti hiyo itasaidia serikali kuchukua hatua mwafaka za kulinda wananchi. Washikadau wa sekta ya chai humu nchini wametoa wito kwa sekta hiyo ibaki huru dhidi ya ushawishi wa kisiasa, wakisema uendeshaji wa kitaaluma ndiyo njia ya kuhakikisha maslahi ya wakulima yanalindwa. Wadau wanapinga pendekezo la kusawazishwa malipo ya chai nchini, wakisisitiza kwamba viwanda vinapaswa kulipwa kulingana na ubora wa chai vinavyozalisha kama ilivyo desturi muda mrefu. Na kwingineko, mbunge wa Emurua Dike Johana Ngeno amewasuta viongozi ambao wanaeneza semi ambazo huenda zikagawanya taifa kwa msingi ya kikabila. Mwanahabari wetu Apiton Mbasi na kina cha taarifa hiyo. Akizungumza mjini Kapsokoni, Ngeno amesema serikali haitakubali baadhi ya viongozi wa humu nchini kuwagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila, huku mwenzake wa kimilili Didmas Barasa akihoji kuwa ni jukumu la viongozi kuleta maendeleo karibu na wananchi. Wengine wanapanda kwa jukwaa, wanaongelesha watu, alafu wanatutisha ati hii nchi iko namna hii kabila iko namna hii, hiyo kabila iko namna hiyo. Kenya ni nchi moja na hatuwezi pasua Kenya katikati, na hatuwezi gawa nchi yetu into tribes. Kenya ni moja. Kwa hivyo nataka niombe nyinyi watu ya Bungoma, tusimame na serikali, tuipe nafasi William Samoei Ruto amalize terms yake ngapi? 2, kwa sababu tunataka kuleta maendeleo karibu na wananchi. Na hiyo siasa ile ya zamani ya kuuza matumaini, hiyo lazima hapa Bungoma tuache. Lakini sisi wale viongozi ambao tumepewa nafasi na wananchi, kama ni barabara ni mbaya, tunatengeneza barabara. Kama hakuna maji, tunaleta maji. Naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Mbatiano akiwataka wazazi kulea talanta za wanao, huku akiwarai vijana kutumia vyema mitandao ya kijamii. Najua siku ambazo tunaishi leo, talanta inaweza kupeleka mtu mbali. Ninaomba vijana wetu tusitumike vibaya kuwatusi viongozi katika mtandao. Maana leo tuna sheria. Ukitumia mtandao vibaya, utapatikana na mkono wa sheria. So mimi naomba tutumie mtandao, kutafuta kazi, kutafuta pesa na kufanya mambo inayofaidi jamii. Kwa upande wake, Evans Chemoto akiwataka vijana kutafuta vitambulisho vya kitaifa, huku akisisitiza umuhimu wa kujiandikisha katika bima ya afya ya SHA. Nataka niombe na kuwarai watu wa Mlima Elgon, hasa vijana, wakati huu mchukue ID na mchukue kura. Fanya uamuzi ambao unawasaidia nyinyi wenyewe. Saa hizo tunapokwenda hakuna kushurutishwa na hakuna kutishwa. Pia mnajua tulikuwa nafaidika. Hata nyinyi watu wa Mlima Elgon mchukue Katangani, hakuna mtu atakusaidia, ishatu ndio atakusaidia. Nikiripoti ya Busia Bod FM kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Jina langu Apiton Mbasi. Shukran Apiton Mbasi kwa kina cha taarifa hiyo. Na tuangazie taarifa nyingine ambapo idara ya mahakama imepewa changamoto ya kufanyia marekebisho utendakazi wake ili kuvutia Wakenya zaidi kutafuta huduma zao.
Kwa sasa ni 10% pekee ya Wakenya wanaoenda kotini kutafuta haki, huku 19% hawafanyi hivyo. Jaji Mkuu Martha Koome na Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki sasa wanasema lazima mahakama ibadilishe mbinu mbalimbali ili kuwawezesha watu wengi zaidi kupata haki. Wakizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la 22 la mahakimu wa mahakama za Afrika Mashariki jijini Nairobi, wamewahimiza Wakenya kutafuta huduma za haki katika mahakama mbalimbali humu nchini. So for many of our people, the former court system remains slow, it remains costly, it remains distant, and many times intimidating. Experiences have been shared and testimonies have been shared that even just judges themselves tremble to imagine they can appear before a court. Let me say I'm one of those who also fear to appear before a court. Across East Africa, too many of our people still experience formal courts as distant, slow, costly, or intimidating spaces. Even the Chief Justice has admitted here that we are all intimidated. Even those of us who are lawyers and judges, the courtroom disorients us. How much so for the citizen who is pursuing some issue and they are from a corner there and this is their first experience before a judge or a magistrate. Unasikiliza 89.9 Busia Boda FM. Na kufikia hapo mpenzi msikilizaji, ndipo nahitimisha muktasari wa habari za Busia Boda Radio, awamu ikiwa ni saa 12. Awamu saa 1 nitarejea na habari kiutendeti. Jina langu ni Colin Simito. Kwa heri kwa sasa. Huo ndio mwisho wa muktasari wa habari za Busia Boda FM.